Karibu sana Chuo TV. Leo nitaelekeza namna ya kutumia WhatsApp 2 katika kompyuta yako. Nitakachofanya nitahakikisha nakuwa na programu inayoitwa BlueStacks. Nikishakuwa na programu ya BlueStacks, nitakachokuja nitaifungua hiyo programu. Hapa programu ishafunguka, kwa hiyo nitasema enda home. Nachukua muda kidogo. Ishakuja hapa BlueStack yangu hapa ishafungua vizuri kabisa. Kwa hiyo nitakachofanya hapa, na WhatsApp ya kwanza hii kwenye kompyuta yangu naitumia vizuri tu. Sasa nataka niweke WhatsApp ya pili, nafanyeje? Au nataka niweke Instagram ya pili, niwe na account mbili hata za Facebook. Nitakuja hapa nitahakisha na download app hapa, ambapo naweza nikasearch hapa app ya BlueStack hapa ya inaitwa Parallel Space, nikaandika hapo ikaniletea. Ila mimi nishaingiza hiyo. Ni hii hapa, nishaingia hiyo app yangu. Nikifanya tu nitaibonyeza hiyo Parallel Space. Hapa inasoma sasa hiyo program. Inasoma. Ishaniletea hiyo hapo program yangu hapo. Sawa. Kwa hiyo kwa sababu ishaniletea hapa, ishafunga hiyo program. Kwa hiyo nitakachofanya nitaongeza add app hapa. Nitaenda hapa sehemu inaitwa add app. Mimi kwangu nishaongeza WhatsApp. Kwa kama ingekuwa sina, ningeingiza hapa, ningebonyeza hapa add app, ingeletea app nyingi, application hizo ambazo ningeweza kuchagua tu app gani ambayo naweza kuitumia. Labda ningeclick WhatsApp au Instagram au Facebook yote. Kwa hapo nitakuwa na akaunti ya kwanza, naweza nika add hapo, au akaunti ya pili, namna ambavyo mimi mwenyewe nitakavyopenda. Unaweza kuwa kwenye simu yako na akaunti nyingine hapa na una akaunti nyingine, ila unaweza kuwa na akaunti mbili hapa wakati mmoja. Kwa sababu nishaweka WhatsApp ni hii hapa. Wewe kama una program ambayo unahitaji uiweke nayo, unaweza kwa add hapo ukaweka. Kwa leo ni hilo tu nilitaka nielekeze. Kwa video kama hizi tafadhali subscribe na msisahau kushare na watu wengine. Asante.